Mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ridhiwani Kikwete ametoa siku saba kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani nchini wanaomtuhumu kuwa ameupata ubilionea kupitia nafasi ya baba yake Ikulu kuthibitisha madai hayo, na wakishindwa kufanya hivyo atawafikisha mahakamani. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Ridhiwani amesema mpaka sasa anamiliki shamba moja lililopo eneo la Bagamoyo lenye ekari 1.5 pamoja na gari moja aina ya Toyota Camry. Katika uchumi, umilionea wa mtu au bilionea wa mtu unaainishwa katika vitu viwili vikubwa. Nazo zinaitwa yote zinaitwa mali. Kuna zile zinazohamishika na zisizohamishika. Ridhiwani na magorofa yako wapi? Mimi sina gorofa, sina lugha ya kukwambia nyingine. Ushanielewa? Mimi sina malori, sina lugha ya kukwambia. Yaani kwamba siwezi kusema kwamba sina malori 150 na malori mawili. Malori mawili yako wapi? Sina. Yani sina lori hata moja. Kwa hiyo kiasi kwamba hawa wanachokisema ni kwamba kama vile wananihitaji mimi, sasa niseme mimi sina vitu hivyo. Huyo sasa anasema mimi bilionea, mimi sio bilionea, sina hela. Melewa? Kama yeye anajua kwamba bwana Ridhiwani kwenye account benki fulani ana kiasi hiki, pale benki fulani ana kiasi hichi, Ridhiwani ana mali sijui hoteli sijui iko huku, Ridhiwani magorofa sijui mawili haya ya kwake yote, Ridhiwani sijui hii kampuni ya kwake, yeye ndio akutwambia. Lakini mimi nimekuja hapa kuweka record clear kwamba sina hata kimoja kati ya hivi wanavyosema. Kama wao wanavyo, waje waseme.